mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Shule Teki. Nofra pekee sana kukushukuru kwa kuifanya channel hii kuwa center kwa kujifunza masuala mbalimbali ya usio programming, teknolojia hususan katika masuala ya programming. Lakini pia natambua kwamba katika channel hii unapata content mbalimbali zikiwepo masuala ya mapishi, masuala ya dini na vitu kama hizo. Okay, nisikupoteze muda wako. Siku ya leo naenda kujifunza namna ya kutengeneza tovuti ama website. Mpaka umeamua kuja kujifunza manake tayari unajua tovuti ni nini. Mimi nisikupoteze muda, nende moja kwa moja kwenye namna ambavyo utatengeneza tovuti. Okay, ili uweze kutengeneza tovuti, cha kwanza unatakiwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza lazima uwe na kompyuta. Cha pili lazima uwe na kitu kinaitwa text editor au browser. Text editor na browser zote hizi tunaziwa kwenye kundi moja, tunazita ni software. Software nini? Software ni muunganiko wa maelekezo ambayo yanaiambia kompyuta kazi ya kuifanya, kazi ya kufanya na namna ambavyo itaifanya hiyo kazi. Sasa yale maelezo yote ndio inaitwa software. Kwa mfano, ukiwa unataka kupiga muziki kwenye kompyuta yako, lazima uwe maelezo ambayo yataiambia kompyuta ipige mziki na namna ya kupiga ule mziki. Sawa? Sasa ile ndio hiyo software, ndio hiyo mjumuiko wote ndio inaitwa software. Na zipo nyingi hapa. Kwa wanaotumia kompyuta iwe ni Mac au kompyuta za Windows, software kubwa ambayo wengi wanaitumia inaitwa VLC. Ile ni software mojawapo ambayo inaiambia kompyuta kazi ya kufanya ni kupiga mziki na ipigeje, iwe ni audio au ni video. Na tumaini umeshapata picha au umeshaelewa software ni nini. Sasa katika kozi yetu ya kutengeneza tovuti, software ambazo utazitumia nimesema ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni browser, kundi la pili inajulikana kama text editor. Browser ni nini? Browser ni software ambazo zinakuwezesha wewe mtazamaji kutembelea tovuti yoyote duniani. Ukiwa tuna internet kwenye kompyuta yako na browser, utaweza kutembelea tovuti yoyote ile duniani ambayo iko public. Sawa? Kwa hiyo mfano wa browser hizi ni zipi? Kama ambayo nimeifungua hapa unaiona, hii inajulikana kama Google Chrome. Okay? Hii ni Google Chrome, lakini kuna nyingine inaitwa Safari kama unavyoiona hapo. Labda niifungue ili uweze kuiona. Kuna Safari, lakini pia kuna browser moja inaitwa Mozilla Firefox. Okay, hii ni Safari ambayo inapatikana kwa watumiaji wa kompyuta za Mac, lakini pia Google Chrome na Mozilla Firefox hizi zinapatikana kwa watumiaji wote, iwe ni Mac ama iwe ni Windows PC. Zote unaweza ukazipata Mozilla Firefox ama Google Chrome. Okay, tumeshajua browser ni nini. Ziko nyingi, kuna Opera, kuna ziko nyingi sana. Sina haja kuzitaja hapa. Tuende sasa kwenye kundi la pili ambalo nimesema inajulikana kama text editor. Text editor nini? Text editor ni software ambazo zinakuwezesha wewe mwanafunzi kuandika kodi ambazo utajifunza katika hii course hapa. Sawa? Kwa hiyo hizo ndo zinaitwa text editor. Zipo nyingi na zenyewe. Kuna moja inaitwa Sublime kama ninavyoandika hapa. Lakini pia nyingine inaitwa Notepad++. Notepad++. Hizo zote ni software ambazo zinatumika kuandikia kodi. Lakini kuna nyingine inaitwa Visual Studio Code. Mimi nimesha install na naipenda sana na wengi wanaipenda. Kuna hiyo Visual Studio Code kwa sababu hiyo naweza kuandika kodi zozote. Ya hizo ndio text editor ambazo lazima uwe nazo kabla hujaanza kujifunza kozi hii ya kutengeneza tovuti. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya awali kabisa. Kabla hatujaenda deep kwenye kozi yetu, hakisha una kompyuta na tumaini unayo, lakini pia hakisha una text editor kwa maana Sublime, Notepad++ ama Visual Studio Code, lakini pia hakisha una browser kwa maana Mozilla Firefox ama Google Chrome. Lakini kama hauna hivyo vitu utakuja kuvidownload kama hapo unavyoona. Nimeingia kwenye Notepad++. Ukibonyeza hapa itakupeleka kwenye dashboard ya kwao ya kudownload. Lakini pia vile vile kwenye Sublime ukija hapo ukibonyeza itakupeleka kwenye sehemu ya ku download. Natumaini unajua ku download na unajua kuinstall. Kama hujui ku download wala kuinstall, niandikia kwenye comment hapo chini, nitakuja kukuelekeza ili nisipoteze muda wa namna ya kufundisha eti jinsi ya ku download software hizo pamoja na kuzi install.
Okay. Katika video inayofuata tutaenda kuona sasa namna ambavyo tovuti inatengenezwa. Baada ya kuwa katika video hii tumeona tumeona maandalizi ya awali ya nini uwe navyo ili uweze kujifunza kutengeneza tovuti. So ni kusihi usisite kuangalia video inayofuata ambayo itakuwa ni namna ya kuanza kuona tovuti ilivyotengenezwa na inavyotengenezwa ili na wewe uwe mtengenezaji tovuti. Okay, labda cha mwisho tu niseme hiki. Usiache kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video zetu. Ni matumaini yetu na matazamio yetu kwamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi usiku tutakuwa tunapandisha video katika channel yetu hii ambazo zitakuwa zinahusika na masuala ya programming. Kwa maana yake kwa wiki tutakuwa na video tatu kila wiki zinapanda. Tumeanza kozi ya kutengeneza tovuti, kozi itakayofuata ni ya kutengeneza mobile application. Kaa nasi usituache. Asante.